Naam, bila shaka, karibu tena katika huduma za Full Respect Family. Hii hapa ni episode ya 28, mashine safi, wanaita till death. Ama unaweza kuita Olane Kadar. Naam. Basi tukizidi kusonga mbele, leo na surprise kwa washabiki wote wa Full Respect Family, lakini pia sambamba na Nasirdi. Kwamba ile kiu ya Tanzania, picha ambayo wanaita kali pia rasi kwa sasa iko ndani mikono salama. Lakini pia utaipata siku ya Jumatatu. Hai mapema sana pale Kariakoo Green na Masasi, lakini pia kwa sasa wai hai mapema akugonga namba zangu za simu ikiwa ni 0743133565. Picha hii itapatikana kwa njia WhatsApp, lakini pia kwa mbaye yuko mbali na jiji la Dar es Salaam hakikisha unafika Jumatatu Kariakoo. Hai basi unapata kali pia rasi, lakini pia unaendelea na till death. Tulipoishia ndipo ambapo tunaanzia, ni bonge moja la picha. Hakika nakwambia utapata burudani iliweza kwenda kunyoka zaidi na zaidi. Nasir di forever, Nasir is never wrong. Twende sawa katika episode ya 28. Tulipoishia ndipo ambapo tunaanzia kukandamiza mzigo. Twenzao. Nam. Hii hapa huwezi kuamini. Itakuwaje? Usikose 29. Hii hapa wanaita till death. Kutoka ndani ya Full Respect Family, na huyo hapa ni Nasir D. Tunakandamiza. Inayofuata hii hapa tunaunganisha.